Kuja, kuja, kuja. Nilikuwa nasema, wewe usikunywe. Ukikunywa itaisha. Hawa sichana sitaki warudi Nairobi kama wajalewa. Sawa, sawa. Short kidogo kidogo. Ah, hii ndo, tunakunywa hizi siku zenye tuko huku. Sawa, sawa. Kasa mi kazi yangu ni kudance. Sawa, we mtu mwenye anakuja, tambla niko nazo. Tunampatia, anatafuta kitu ya kukunywa. Sawa. Lakini mimi ni kunywe. Au, kunywe. Hata huku umechanga. Lakini uje unanikunywa. Hey! Hiyo nayo lazima. Acha nipigie huyu jamaa juu anafaa kuwa ashakuja. Acha nimpigie. Just sahii anafaa kuwa amekuja. Hello? Kinyash? Nimefika kwenye ulituma pin location. Niko sure ni hapo. Ni hapo. Sawa sawa, niletee funguo. Sawa. Mbona unamuita Kinyash? Kwani yako na haga? Anakuaga hivyo. Amefika wapi? Anakama. Sasa? They are all fully booked. Zote zimebukiwa. Sini hiyo ya BNB unauliza? Yes, kidogo, give me 2 minutes. I have some customers na kupigia. Okay. Kinyash! Habari ya masiku. Uko salama kabisa. Kabisa, niko sawa. Hata mimi niko poa. Tumefika few minutes ago. Ni sherehe. Sinikuwa nimekwambia tutakaa siku tatu. Alafu tuende. Na ulikuwa umeniambia uko na 3 days. Nilikuwa ni ilikuwa wawili. Ni wawili. Oh, ni wa kukamata nini? Oh, ni kubeba drinks. Kidogo nilikuwa nimechanga kwani. Tumemchukua huko lakini yako na umama. Unaweza muhesabu pia. Ndio huyo Kinyash. Kuja. Meet Kinyash. Anaga. Anaga hiyo sinaga. Sasa huyu, huyu ni anaitwa Amina. Amina. Umesikia Yesu wa Tongaren? Amina. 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 Huyu sasa anaitwa hiyo jina. Amina. Amina. Huyu sasa anaitwa Petra. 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 Huyu jina yake achana nayo. Huyo si lazima nijue. Si lazima. Let me give you a brief history. Anaitwa Jagamaster. Okay. Jagamaster. Sasa acha niwapea brief introduction. Najua mjui tulipatana na huyu jamaa aji. Najua mjui kwenye tulipatana na yeye. Very funny story. Waambie. Tulipatana kwa mazishi. Mazishi. Ilikuwa. Ngoja kwanza. Niongeze. Sasa tulikuwa kwa mazishi ya nani? Alikuwa anaitwa ni bayo ama ni kama? Kenodhia. Kenodhia. After Kenodhia amechapwa na Supangonoria. Mimi nakwambia ili munyorocha. Akanyoroshwa ndani chini. Ili muocha kumuocha. Hata nakwambia hiyo shimo yake. Tulichimba chini kabisa ndio hiyo jams isikuje kufikia chini. Isiwahi rudi. Juu hiyo jams, unajua mahindi ukipanda karibu hapo, mizizi inaweza enda chini ichukue hiyo jams irundishe. Sasa ukikula mahindi, kumbe unakula Supangonoria. Upate. Impossible. Ni possible, science proven. Unajua familia yetu ni scientists. Babangu, yes. Na brother ya babangu, wenye ni cousin wa sasa anko yangu, yes. Walikuwa scientist. Lakini to cut the long story, to cut the short story long, tuonyeshe hizo BNBs. Unajua unapendaka ma story, sasa ulikuwa umeniambia. Karibu. Sasa kalebone sana. Hapa ndio ma Airbnb, unaona angalia hizi zote. Hizi zote ni ma Airbnb, lakini sasa hizi zenye ziko hii signed. Nataka ni watebeze mwende. Hizi pia ni nyumba. Zote hizi. Nataka ni watebeze mwende mkiangalia saba saba. Si ile ya mawe. Hapana, ile ya mawe wa sana. Hizi Airbnb ndio Airbnb za huku. Za huku ziko na kondoo. Unajua kondoo ukisikia unasikia venye nasemaga me. Kuna nini inapotezaga ya machetani area. Sasa ikisema me kuna pepo zingine zenye zitapotea kwa hii zinapoteaga kwa hii area. Unajua pia area unajua makaburi ziko tu pale tu. Na ukicheza vibaya hizo maspirit kuna venye zinaamkaga asubuhi zinaacha kutembea lakini ukiwa na kondoo kwa boma yako hizo spirit takunaga haya nifuateni. Nifuateni kujeni. Kuna baka spirit. Wewe. Nifuateni bio. Relax. Wacha utalala nje. Ngoja kwanza. Kuja Vinnie. Ngoja tuangalie. Karibuni sana. Sasa karibuni. Huko una expect. Sasa hii inaitagwa sunlight. Hii.
Hii ni sunrise. Hii ni ya vitanda ngapi? Hii ni ya kitanda moja, ni kare kadogo, kare mnaitaka huko Nairobi, kanitaka kwa studio. Studio apartment. Ni kwa studio. Sasa ni, lakini jina yake kanaitwa sunrise. Oh, I check it. Jagmaster. Enda kwa gari uniletee kitambaa. Enda kwa gari. Nienda na hii? Enda nayo. Ah. Na usikunywe. Sasa. Sasa. Kuna wote wawili ama mko wawili wawili? Ah niko na wawili. Oh wewe ndio master. Hii nyingine ni security na Sasa service. hapa ako kakitanda kako hapa alafu Messi unachezaga Messi na unachezaga Frederick ama Rigi? Dangerous. Yes. Oh sawa. Hapa muta tobwa nifuateni. Nye mna Kuzoma nyumba ni ushago. Kwenye ni ushago, vitanda, nyumba ndo siku anajua kama itakuwa hivi. Lakini unajua, bora kitanda hiko. Bora? Haijalishi. Kujeni, muangalie. Tuwezi lala huko. Karibiani tu. Sikataye, ngoja tuone zote, alafu tujue yenye tutanini. Kujeni tu. Kujeni tu tuangalie. Alafu tuone yenye inatufaa. Kuja. Inalingana. Unaweza pata ni kali pia. Kuna zingine? Ndani ni kali. Sasa hii ni nyingine. Karibia tu hapa. Hata hii mlango pole. Mlango iko sawa. Mlango hata hii mlango ukiona hivi, unajua kuna kuoga na joto mingi sana. Ukiona hizi machimo ni za kuigicha fresh air. Hatutaki watu kupatia watu zile ugonjwa za kifua. Hakuna hata ya mawe ngoja before aende. Hakuna hata ya mawe. Ya mawe iko. Ya mawe iko. Unaona ile iko pale? Ile ndani imejengwa na mawe ndani. Na ndani imejengwa na mawe. Sasa kuja kulala ushago kwa mabaa. Hapana, sio hivyo. Unajua sasa gari ilikuwa yao. Gari ilikuwa yao. Wakienda na mimi sirudi saa hii juu. Nafaa kuenda ushago ndio huko tu. Tufanye hivi. Unaona hii Airbnb inaitwa Sunroof. Na ile pale ile inaitwa Kirerechwa Park View Bagaro. Kirerechwa? Park View Gabaro. Sasa ile Bagaro. Sasa ile Bagaro. Sasa ile inataragwa na wazito. Na wewe usijali hata kama wameenda. Unajua sasa unaona kwa every room. Kwa every room zetu tumeweka mafuta na sabuni na pia kuna hii sabuni ya uga, yani wewe ndio kuna kila kitu. Wewe ndio unachagua. Sasa. Ni mzuri. Si mzuri. Ni kubaya. Juu ulikuwa umeniambia BNB ziko na ziko sawa. Sasa ndo unashindwa saa hii nimefika unanionyesha BNB za mabati. Nimekuambia mimi ni Iron Man. Si bora umeingia kwa nyumba ukapata kitanda. Kwani unataka nini nyingine? Sasa hii mtu analipa pesa ngapi? Hii si pesa mingi. Kama hii sasa ni one bedroom. Hii ni 2500. 2500. Ile iko pale ni 55. 2500. Ile yenye tumepita pale ni 500. Sasa 2500 ni rent yangu Nairobi. Sasa hapo inamaanisha unateseka Nairobi, lakini haina shida. Utachukua 200 ama utachukua? 200 kare kakwaja, haina shida. 200 hii. 200 hii unajua ikiwa hivyo. Iko na TV na radio. Achana na TV na radio. Hata sasa tumia hizo. Lakini unajua zitakaa tu hapo ndani. Kitu nitatoa basi nitatoa kando sadani. Hauwezi toa. Kuna stima? Stima iko. Na kando unatoa za nini? Mimi nitatumia light, sitatumia kando. Okay, sawa, nitatoa kitanda. 200. 200. 200. Haina shida, 200 haina shida. Nitaongeza ya kutoa. Haina shida, wewe kuja tu na 200. Acha nipige raundi hapo ushago. Alafu ni rundi. Si wewe 200 unalipa. Lakini acha niongee na wao kwanza. Wakikataa, nitapiga tu raundi. Alafu nijue ni aje. Wewe haina shida, utanipata tu niko hivi. Lakini bado kuvuka kuna mafuta, kuna sabuni, yani kila kitu. Sawa. Mzeta na aibu. Yaani tumletea hadi huku, alafu atiaje. Lakini nasikia nimeboeka. Jaga master unadu. Na chekichekio kitu walikuwa wamenituma. Unaweza tu drive. Si tumelewa. Kwani kuna noma? Kwa. Twende. Msiana bo. Anatujaje kwa vitu zinakaa sijui aje. Akibia ni nini? Tungelala. Unaleta ushago na nichome mafuta bure. Kwani kuna noma? A few moments later. Nimerudi. Umerudi? Yes, nipatie. Acha nichukue hii.
Nipatie nyumba ya kirerechwa Parkview Gambalo. Parkview Gambalo, yes. Bangalo. Nipatie hiyo funguo. Kulipa nani nitalipa? Haina shida. Sawa. Wewe hatuwezi kosana. Au si kwani kuna watu wengine? Ndio hii chukua hii. Sawa. Hii ndogo. Hii ndogo? Eh. Ah, sawa. Okay. Twende. Kweli. A win is a win. Hey. Where?